Na mtazamaji, tupo na mshangura wetu ambaye siku ya leo yeye amefikisha miaka 25 na tunasherehekea jubilei yake tokea ameanza utumishi wake. Tumsifu Yesu Kristo Baba. Milele amina. Naomba nikupe fursa hii mtazamaji aweze kukufahamu wewe ni nani na utumishi wako umeanza muda gani. Tupe habari yako kwa ufupi. Asante. Mimi naitwa Padre Chesco Peter Msaga. Ni misionari wa damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Nilipata upadri au nilipadirishwa tarehe 5 mwezi wa 4 mwaka 1997 nchini Italia, ambapo nilikuwa nikifanya nikisoma. Na baada ya hapo mwaka mmoja baadaye nililetwa hapa jimboni Dodoma, au ni wakuu wangu wa shirika walinileta hapa jimboni Dodoma, ambapo nilianza utume wangu mwaka 1998 na hadi nilipohama mwaka 2020 kwenda Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Sawa, na ndani ya hiyo miaka 25 ambayo umetumikia kanisa, ni jambo gani kubwa ambalo Mungu amekufanyia ambalo unaweza kutushuhudia sisi waumini wako? Kitu cha kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa zawadi ya maisha. Leo mnaniona hapa nasherehekea miaka 25, ina maana kwamba ningekuwa sina maisha nisingekuwepo siku ya leo. Pili, afya. Siku miaka yote 25 namshukuru Mwenyezi Mungu nimefanya kazi ya Bwana. Sikulala kitandani, labda kama ni kuugua ni maumivu ya kawaida tu, maumivu ya kawaida. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa zawadi hiyo ya afya. Vile vile namshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya watu ambao nimekutana nao katika miaka 25. Nimekutana na watu wengi ambao hao watu tumefanya kazi kwa pamoja, tumeshirikiana kwa pamoja, kwa sala zao na ukarimu wao tumeweza kuyafanya hayo yaliyofanyika katika uchache wake. Na maandiko matakatifu yanasema ninyi ni watumishi tu, na mkishamaliza kazi ya Bwana basi mnaye mnamshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote ambayo ametutendea. Hebu tuambie kidogo maisha yako kabla ya kuanza utume wako na baada ya kuanza utume wako, nini kuna tofauti hapo? Maisha yangu yanabakia ni maisha tu. Mimi mtu kama mtu ninabakia ni mtu yule yule. Ila ninasema kwamba ninamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenipa fursa hii ya kumtumikia kama padri, kwa sababu sio wote ambao wanapata fursa ya kumtumikia Mwenyezi Mungu kama mapadri. Mwenyezi Mungu ametujalia miito mbalimbali. Kuna miito ya ndoa, kuna miito ya utawa, kuna miito ya upadre. Mimi amenipa fursa kumtumikia kama padri, na katika miaka yangu 25 nimemtumikia Mwenyezi Mungu kama padri katika nyanja mbalimbali. Nimekaa Dodoma hapa miaka hiyo kama nilivyosema, miaka 22. Nimefanya kazi katika ngazi mbalimbali. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka zote na neema zote. Hivi sasa nafanya kazi Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kama mkurugenzi wa shughuli za kiuchumi na uwezeshaji za Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, kazi ambayo nimeianza miezi michache iliyopita, na vile vile nafanya kazi kama naibu katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Ninawashukuru maaskofu wote ambao wameniamini na kunipa fursa hiyo ya kulitumikia kanisa katika ngazi hizo ambazo nimezisema. Na mtazamaji, tunampongeza sana, tunakupongeza sana baba, na tunakutakia kila laheri kwenye kazi yako ya utume. Mungu akakubariki uendelee kutenda makubwa zaidi. Asante sana. Niwashukuru ninyi waandishi wa habari, na mimi pia ni mwanahabari. Ninawashukuru sana kwa kazi mnayoifanya, kazi ambayo mnaifanya kuihabarisha jamii, kuiburudisha jamii na kuielimisha jamii. Na endeleeni na kazi hiyo. Ninaamini kabisa Mwenyezi Mungu atajizidi kuwabariki katika utume wenu huu ambao ni muhimu sana ndani ya jamii yetu, kwa sababu jamii inapopata habari zilizo kamili, zilizo sahihi, na jamii ndivyo hivyo hivyo itakavyotoa mchango wake ulio sahihi na stahiki kwa maendeleo ya taifa letu. Amina, tunashukuru sana. Na mtazamaji, tukiendelea na shangwe za jubilei ya siku ya leo, niko hapa na ndugu yake Father Chesco, atuambie ni anajisikiaje kuona mjomba wake leo ameweza kufikisha miaka 25 ya utumishi wake. Karibu. Asante. Kwanza kabisa nashukuru Mungu kwa hatua aliyoifikia hii. Nimefurahi sana na nimefarijika. Ni mtu mmoja sana aliyetufariji sisi, na yeye ndo aliyenifungisha mimi ndoa yangu. Nimefurahi kwa miaka hii aliyofikisha 25. Nazidi kumwomba Mungu amsaidie tufikishe hiyo miaka 50, tufurahie zaidi hapo. Amina. Na kwa niaba ya waliofanikisha kipindi hiki, mimi naitwa Rita Ambrose, nilikuwa na videographer Clement Andrew, director Peter Haki, pamoja na wengine wengi waliofanikisha shughuli hii. Mungu akawabariki na akawafanikishe zaidi. Mpaka wakati mwingine tena, nikuage kwa sasa. Bye bye.